Bwana Yesu asifiwe. Neno mchana huu wa leo limehadharishwa, toa kaburi lako. Toa kaburi lako. Toa kaburi lako. Tuombe. Tunakualika kwa njia ya pekee, e Baba wa mbinguni. Zungumza nafsini mwetu. Lizingatie neno hili la uzima wa milele katika mioyo yetu. Utuandae kulipokea neno hili. Utuinue. Hebu utukufu wako uzidi kuangazia ndani ya maisha ya kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kitabu cha Luka, Luka ni 23 fungu la 50. Natazama, akatoka mtu mmoja jina lake Yusufu, ambaye ni mtu wa baraza, mtu mwema, mwenye haki, wala hakulikubali shauri na tendo lao, naye ni mtu wa Arimataya, mji mmoja wa Wayahudi, tena anautazamia ufalme wa Mungu. Mtu huyu alikwenda kwa Pilato, akataka kupewa mwili wa Yesu. Akaushusha, akauzinga sanda ya kitani, akauweka katika kaburi lililochongwa mwambani, ambalo hajalazwa mtu bado ndani yake. Andiko libarikiwe kwa jina la Yesu. Mtu ni mtu kulingana na vile ambavyo anatambulishwa kwa watu. Ikitokea wewe utambulishwe kwamba wewe ni chacha ama wewe ni gati, alafu mtu anaanza kukutambulisha, anaanza kusema kwamba yule gati, yule mwanamke, yule mpumbavu kabisa, mpumbavu. Tunapita hivi, lakini vile watu wanakutambulisha wewe mwanaume, wanakutambulisha, angalia yule mwanaume ambaye hata ameshindwa kuwezeka nyuma yake, yani wanakutambulisha hivyo. Hiyo inakuwa ni sifa nzuri? Hapana. Lakini Yusufu wa Arimataya anatambulishwa kwa sifa sufufu, anamiminiwa sifa nyingi ambazo tunaenda kuziona hapa. Ninaanza kwa kuelezea kwamba Yusufu alikuwa ni nani. Anaitwa Yusufu wa Arimataya kwa sababu katika Biblia kulikuwa na Yusufu wengi. Katika Agano la Kale kulikuwa na Yusufu, mmoja wapo wa wana wa Yakobo. Kulikuwa na Yusufu wengi kwa ufupi. Maana ya Yusufu ni yule ambaye ameongezwa. Yule ambaye Mungu amemuongeza. Wazazi wake, kwa sababu hawa walikuwa ni Wayahudi, walijua kupeana majina ambayo yangeambatana na sifa ya watoto wao. Leo hii tunapeana majina kwa watoto ambayo hayana maana yoyote, ambayo hayaendi na tabia ya mtu. I will increase you. Maana ya neno jina Yusufu. Yusufu ni jina la Kiyahudi. Jina la Kiebrania, Yosefu. Yosefu. Ndio hili jina linaitwa kwa Kiingereza Joseph. Maana ya Joseph, I will increase you. Na tangu Agano la Kale, Mungu alipopanda ahadi, alipoweka agano pamoja na Ibrahimu, ahadi moja wapo ambayo alimpa Ibrahimu kwa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 17 fungu la 2, inasema kwamba nitalikuza jina lako. I will make your name great. Mungu yuko katika biashara ya kutukuza. Mungu yuko katika biashara ya kutufanya, kutupanua, ya kutuunganishia tumehaba nene. Para batari ngini ina, pamedi ina. Para mwaboya ringi hase, yibokele. Mungu akaambia Ibrahimu, I will
multiply you. Kwamba nitakuzidisha sana sana. Na Yusufu huyu, maana yake nitakuzidisha, nitakuzidisha. Wote ambao dunia imetupunguza, Mungu ametuita ili atuzidishe. Katika maisha ambayo yametufinya, maisha yametupeleka kushoto, Mungu yuko pale kwamba atuinue, atuzidishe. Yusufu anaishi kulingana na jina lake. Yusufu anaitwa Yusufu wa Arimataya kwa sababu mwandishi Luka alitaka atafautishe kati ya Yusufu wengi ambao walikuwepo wakati huo na huyu Yusufu, kwamba huyu Yusufu alikuwa anatoka sehemu iliyokuwa inaitwa Arimataya. Ni kama vile tutakuwa na Joseph Chacha, ni wengi wanapatikana hapa Timaru, lakini huyu Joseph anaitwa Joseph Chacha wa Bogesia. Mtu akisema hivyo anasema Joseph Chacha sio yule wa Matare, sio wa Makararangwe, ni Joseph wa wapi? Wa Bogesia. Sasa huyu tunazungumzia Yusufu mmoja anayeitwa Yusufu wa Arimataya. Nilikuwa nafanya utafiti nigundue kwamba hii Arimataya ilikuwa ni sehemu gani. Arimataya ilikuwa inapatikana Rama, sehemu ambayo ilikuwa inapatikana kwa mlima Efraimu, mahali ambapo nabii Samueli alikuwa anatoka. Hivyo basi Yusufu wa Arimataya anatoka mlima Efraimu, mahali ambapo palikuwa pameinuliwa. Na Yusufu wa Arimataya anapatikana pia, anahusika na mambo ya mlima mlima. Habari njema katika Agano la Kale zilikuwa zinatangazwa mlimani. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu uketi vizuri kwenye kiti, alafu niangalie. Kila mtu aketi vizuri kwenye kiti, alafu niangalie. Unyooshe mikono yako kwenye kiti vizuri. Keti vizuri proportionally on your chair. Alafu uhakikishe unaniangalia. Ehe. Arimataya ambayo tunaona kwamba ilikuwa inapatikana mlima Efraim. Ilikuwa ni mlima, ametoka mlimani na pia anatangaza habari za mlima. Yes. Ametundikwa pale Golgotha msalabani. Nilikuwa nimesema kwamba kulikuwa na mambo mazuri katika Agano la Kale ambayo yalikuwa yanatangazwa mlimani. Musa alipewa amri za Mungu mlimani. Ibrahimu alienda kutoa kafara mlima Moria. Musa alienda mlima Pisiga, akaona Kanani, akafa pale. Tunaona katika Agano Jipya mlima Kalivari ndio Mungu alitangaza wokovu wako na wokovu wangu. Na ninaona Yusufu anayetoka Arimataya mlimani anakuja kutangaza habari za mlima na wokovu mkubwa ndani ya Yesu Kristo. Na ninasema kwamba Mungu anapokuwa ameamua kukuinua, anakutoa from greatness to greatness, kwamba ili utangaze habari kubwa za Yesu Kristo, sharti Mungu akuweke mahali palipoinuka. Ndio sababu Yusufu maana yake inamaanisha yule ambaye ameongezwa. Na tafsiri hiyo ya kuongezwa hata sio kuongezwa, ni kuzidishwa, kwa sababu Mungu aliambia Ibrahimu, nitakuzidisha sana sana, sio kuongeza. Na hizo alama za kuongeza Mungu mwanadamu hazipatikani katika zile alama nne za hesabu, za kuonoa, kugawa, kuongeza na kuzidisha. Biblia inasema kwamba nitakuzidisha sana sana. Yusufu wa Arimataya tunaona
anatambulishwa kwa maneno haya tena. Na wewe nakuulizwa mpendwa hapo wa Bugesia, unaweza kutambulishwa kwa mambo yapi? Mambo yapi yanaweza kutambulisha? Unaweza kutambulishwa kama mtu wa umbea, mtu wa umbea, mtu wa fitina, mtu ambaye hawezi akasamehe, mtu ambaye si wa neema, mtu ambaye si wa haki. Unaweza kutambulishwa na mwana gani? CV yako, wale ambao huwa wanaomba kazi ya serikali, kuna kitu kinaitwa CV. CV. CV yako ikiombwa wasifu, kuna karatasi moja ambayo inaonyesha wewe ni nani. Katika hiyo karatasi, kwa wale ambao wanaomba maombi ya kazi, unatoa sifa zako zote kwa hiyo karatasi, ili ujiuze kwamba wewe ni mtu unaweza kufanya hiyo kazi. Wasifu wako unaweza kuwa wa aina gani? Unaweza ukainua bendera ya Yesu ama ukashusha chini bendera ya Yesu. Yusufu wa Arimathaya, Biblia inasema kwamba Yusufu huyu wa Arimathaya alikuwa ni mtu wa baraza, a member of the Sanhedrin, mtu wa baraza. Inamaanisha hakuwa mtu hivi hivi. Mathayo 27:57, Mathayo anamtambulisha kwamba alikuwa ni bwanyenye, alikuwa ni tajiri. Wakati watu wanasema maneno mengi kuhusu Yesu, wanataka kumbugudhi, Biblia inasema kwamba hakutaka kuingiliana na kukubaliana na shauri lao, kwa sababu yeye anatambulishwa, wasifu wake unatajwa kwamba yeye alikuwa ni mtu wa baraza. Lakini Biblia inasema kwamba alikuwa mtu mwema, alikuwa ni mtu mwema. Je, mahali ambapo unaishi, mahali ambapo unafanya kazi, wale ambao ni walimu wa taaluma mbalimbali, je, watu wanaweza kushuhudia waseme kwamba wewe ni mtu mwema? Yusufu wa Arimathaya, maneno haya yameandikwa ili kwamba na sisi nyakati hizi zetu tuendelee kuandika Biblia. Biblia ikiandikwa tena upya, je, unaweza kutajwa kwamba wewe ni mtu mwema? Kiingereza anasema kwamba he was a just person. Just ni mtu ambaye pia mwenye haki, mwenye haki. Licha kwamba alikuwa mwema, lakini pia alikuwa mwenye haki. Sifa hiyo, hizo sifa mbili zinafanana. Lakini siku hizi haki imekuwa ni bidhaa adimu. Haki obohene omuntu kuyara imera kotini, mtu anaenda kotini, anasema, anainua Biblia, Mungu nisaidie, maneno nitakayosema ni ukweli, tena ukweli mtupu. Na ukisimama unasema uongo mtupu, yani inakuwa ni kinyume. Alafu kama ikitokea una pesa, siku hizi jamii haki inakuwa inafafanuliwa na mtu ambaye ana nini? Ana hela. Ana hela. Kama jirani yako ni masikini, unamwambia, na sasa utanipeleka wapi? Ukienda kwa kituo cha polisi unatoa, alafu wewe unalaumiwa kwamba wewe ndio mkorofi. Ukienda kotini una hela. Haki imekuwa ni bidhaa adimu. Angalia Yusufu wa Arimathaya, anatajwa kwamba yeye alikuwa ni mtu mwema, lakini zaidi sana anatajwa alikuwa ni mtu mwenye haki, ni mtu ambaye wale watu ambao walikuwa chini yake, kwa sababu alikuwa ni tajiri, alikuwa pia anawapa heshima zao, anawapa haki yao, anawapa haki yao. Yusufu wa Arimathaya, Biblia inataja sifa nyingine ya Yusufu wa Arimathaya kwamba alikuwa an Adventist. Alikuwa Mwadventista.
Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anajiandaa, anautazamia ufalme wa mbinguni. Jina letu lilivyo ni kwamba tunautazamia ufalme wa mbinguni. Ujio wa Yesu Kristo ndio kauli mbiu ya mama ambayo tunahubiri. Tunaishi huku tukitarajia ujio wa Yesu Kristo mara ya pili. Na wale wanaotazamia ufalme wa mbinguni hawawezi wakaishi kama vile dunia inavyoishi. Ndio sababu Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni mwema, alikuwa pia ni mwenye haki. Sifa ya mwisho ambayo nitaitaja ya Yusufu wa Arimathaya, kabla sijataja hiyo sifa ya mwisho, unaona, wakati wanakaa kwenye baraza, wao wanasema kwamba Yesu amefanya hivi, lakini yeye hajiungi. Kwa sababu unajua mahali watu wengi wapo wanasema ni demokrasi. Demokrasi wakiinua mkono eti huyu mtu ni mbaya, na yeye amekaa anasema hapana, huyu mtu sioni. Unajua jamii inaweza kuwa inaanza kuchukia mtu bure tu na hajafanya kitu kibaya jamii. Lakini tumeitwa sisi tusimame na haki. Kauli ya mwisho. Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni master planner. Alikuwa ni mtu wa kupanga mambo. Mithali 16 fungu la kwanza, maandalio ya moyo ni kwa ajili ya mwanadamu, lakini kila hatua ambazo tunazifika zinapimwa na Mungu. Maandalio ya nini? Ya moyo. Kwa Kikurya tunasema eseni ya kire umwihemi eseni. Bwana Yesu asifiwe. Eseni mpango. Kama wewe si mtu wa mpango, mambo yako mengi nyumbani pale na hapo kanisani yatayumba, na hata sio kuyumba, yataharibika. Kama huwezi kukaa nyumbani kwako, wewe mwanaume na wewe mwanamke, wewe mwanafamilia, mkae chini, upange maneno ya familia yako, upange maneno ya kanisa. Usipopanga utapangwa. If you're not planning, mtu mmoja akasema, if you're not planning, you are planning to fail. Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amejipanga kiasi kwamba kaburi lile ambalo analitoa Yesu azikwe ni kaburi lake lilikuwa. Na unajua lile kaburi, wapendwa, sio kama makaburi haya ambayo tunachimba kwenda chini. Wewe unaposikia Biblia inasema kaburi ambalo lilikuwa limechongwa kwa mwamba, ni kaburi ambalo lilitumia pesa nyingi, limechongwa na hakuna mtu alikuwa anazikwa pale, alafu anachukua mchanga mnarusha kama vile siku hizi mnarusha kwenye matanga. Kaburi limechongwa, amejiandaa vizuri. Yeye na Nikodemo wamesema kwamba kwa sababu huyu Yesu amedharauliwa, tutampa befitting burial. Wanasema wao, watu wangapi? Watu wawili. Hawajaunda WhatsApp group yoyote. WhatsApp hawajaunda. Hawajapitisha kitabu kwa kijiji kwamba tuchangie, tunataka tuzike Yesu. Watu wawili wameamua wao gharama yote ya kumzika Yesu watagharamia. Watu wangapi? Watu wawili. Hawakulalamika kwa sababu walifahamu kile ambacho Yesu alikuwa amekibeba. Na unajua Yusufu wa Arimathaya kutoa kaburi lake, na unajua alikuwa hai, alikuwa ameandaa maneno yake mpaka na yakufa. Unajua kuna watu wengine tukifa tunasumbua sana watu. Watu watoe pesa kwa wazabu, yani huku umejiandaa. Watu wanasumbuka sana. Hata wengine wanajenga nyumba. Wanajenga nyumba iti akitolewa
kwa ile chumba cha wafu atakuja kuwekwa wapi? Na ulikuwa unaishi miaka hiyo yote huku wa mtu wa kujipanga. Kazi ulikuwa unafanya tu kazi tenga togete, yani unafanya ili mradi watu wanafanya kazi ili ule usife. Unakula from hand to mouth. Yusuf wa Arimathaya anatoa kaburi lake. Kwa nini anatoa kaburi lake? Na unajua hapa ndio tunakita mizizi. Ujumbe wetu unakita mizizi hapa. Kwa sababu haya yalikuwa yanaandaa sifa ya kutupeleka hapa. Unajua wewe uweze kutoa kaburi lako kama wewe sio mtu mwema, sio mwenye haki, hautazimii ufalme wa mbingu. Uweze kutoa kaburi lako ili Yesu akazikwe. Kwa sababu utaona kwamba hapana, kaburi ambalo nimetumia hela nyingi kuliandaa nije kuzikwa, alafu nilitoe kwa ajili ya Yesu, utasema la hasha. Yusufu wa Arimathaya, tunaona anatoa lile kaburi. Kwanza anachukua kitambaa, sanda, wanaandaa wakisaidiana na Nikodemo. Hawa walikuwa ni secret followers, walikuwa ni wafuasi wa kimya kimya wa Yesu. Lakini ulipowadia wakati kwamba wanahitaji wajitambulishe na Yesu kinagaubaga, hawakusita. Walisema we can no longer hide ourselves. Lazima tujitokeze, hatuwezi tukajificha tena. Kama Yesu amefikia hapa, wakati anauawa, lazima tujitambulishe pamoja na yeye. Wakati ambapo ni mgumu, wakati huo wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wanatembea na yeye miaka mitatu na nusu wametoroka. Yohana tu ndiye alikuwa hapo karibu, kwa sababu ya alikuwa ni mchanga, alikuwa na vizia hapo karibu. Wengine kibuna njia mguuni ponya, wamepotea. Lakini wale ambao hawaku wanamfuata ni wajumbe wa baraza kuu la Israeli, wanajitokeza. Na kwa sababu wamejitokeza, chuki ikaanza kuinuka dhidi yao, wakaanza kuteswa. Yusufu wa Arimathaya anatajwa kwa Biblia kwa maneno machache sana, machache. Wale ambao wameenda shuleni wanasema ni mhusika mdogo, si mhusika mkubwa, lakini mambo yake ni makubwa aliyoyafanya kwa ajili ya Yesu. Nilikuwa nasoma simulizi nyingine, inasema kwamba Yusufu wa Arimathaya baada ya kuchukiwa aliondoka akaenda kufanya kazi ya Mungu kama missionary Uingereza, na hapo ndipo alipokufa kama mufia dini. Kwa Kiingereza tunasema martyr. Tunaona Yusufu wa Arimathaya alikuwa ni wakili tajika, wakili tajika. Na leo hii niko hapa kuwauliza swali moja. Ungekuwa wewe ni Yusufu wa Arimathaya, umeandaa kaburi lako, je, ungetoa hilo kaburi ili Yesu azikwe? Kuna watu katika Biblia, wahusika wengine katika Biblia ninawaona waliwahi kusimama na huduma ya Yesu Kristo, waliwahi kusimama na huduma ya Mungu. Ibrahimu alipojaribiwa kwamba atoe kaburi katika Mungu tada wa Isaka, hakusita. Akasema, Mungu ulinipa huyu mtoto, I have nothing to do. Sina kile ambacho naweza nikakifanya kingine isipokuwa kutoa. Akatoa mwana wake wa pekee. Na kina mama ambao mko hapa, mnajua kama una mtoto mmoja tu, uombe, ni rahisi sana mtoe kweli? Ni rahisi mtoe? Hapana, si rahisi. Manoa yeye hakusubiri hata aambiwe kwamba atoe.
Waamuzi 13 fungu la 20, Manoa anatoa mwanambuzi ili kuzaliwa kwa Samsoni kupate kutimia. Malaika wa Bwana akaingia katika mwali wa moto, akapaa kwenda mbinguni kuonyesha kwamba kafara ile imekubalika. Tunazungumzia Sulemani. Sulemani kabla hawajaweka wakfu hekalu, anatoa 1000 mafahali 1000. Ujumbe ulipowakilishwa kwake kwamba atoe kaburi, akatoa mafahali 1000. Na baada ya hapo, usiku ule maono yakamjia kwamba omba utakalo. Wapendwa, kuna mambo mengine kama haujajua kutoa kaburi Yesu azikwe, kuna maono mengine hautapata. Sulemani akapewa hekima pamoja na mambo mengine ambayo hakuwa ameomba. Kwa nini umasikini unaongezeka sana? Kwa sababu hatujajua namna ya kutoa kaburi kwa ajili ya Yesu, ili Yesu azikwe. Na ujue kwamba unapotoa kaburi lako Yesu azikwe, kaburi hilo atakurejeshea. Yesu lile kaburi aliendelea kukaa ndani yake, la hasha. Ndani ya lile kaburi, kwa zile siku ambazo alikuwa pale ndani, kaburi lilikuwa linalalamika, linasema kwamba wewe ndiye muumba wetu, tunalalamika, kwa nini ulikuja hapa? Siku ya tatu, ardhi, kaburi ikafurahi na kushangilia kwamba umetoka finally, wewe umetoka kaburini hapa, kwa sababu haukustahili kuwa hapa. You created us, you do not deserve to be here. Wewe ulituumba, haustahili kuwa hapa ndani. Mary Magdalene alipoguswa na Yesu, alitoa chupa ya marihamu ya mapato ya miezi 12, kiasi kwamba wanafunzi wa Yesu wakalalamika wote, west, mbona hasara hii? Ingeuzwa masikini wapewe pesa wasaidiwe. Alipopata fursa alitoa kaburi lake Yesu apate kuzikwa. Wapendwa, najua kuna watu wengi ni wakulima wazuri, wafanyi biashara wazuri, wanataaluma wazuri, mnafanya kazi mbalimbali. Je, unaweza ukatoa kaburi lako ili Yesu azikwe? Je, Mungu anaweza akakuamini? Anaweza akakuamini kwamba ameweka means and resources, ameweka rasilimali mkononi mwako? Tunaona Ayubu. Alikuwa Ayubu 1:5. Alikuwa anaamka asubuhi na mapema, anaenda kutoa sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya watoto wake wote. Kwa kufanya hivyo, alikuwa anafikiria yawezekana watoto wake, katika kufikiria kwao walimtusi Mungu. Tunaona Sara wakati anameachisha mtoto, Samueli 1:24, wakati anamwachisha mtoto Samueli, maana Samueli ni yule ambaye ameombwa kutoka kwa Mungu. Angalia yale majina ambayo wakati mwingine tuko nayo, mengine hata hayaeleweki, mara Diana, mara sijui kitu gani, majina mengine ya ajabu ajabu. Wangu Wakuri walikuwa wanaabudu miungu mingine. Sasa unakaa hapo kanisa, unakaa kiwangu wangu Nyamuhanga, unakaa kinyamuhanga nyamuhanga, kwa sababu ile tamaduni ya Kikuria haikukufa ndani ya ugango. Unaenda kama kawaida. Wewe unaweza ukatoa kaburi, yes, azikwe ndani yake. Je, unaweza? Unaweza. Na wapo changamoto leo hii. Mungu anatualika kila
moja kwa nafasi yake, kwa uchumi wako mdogo wa kadri na uchumi mkubwa. Swali moja la msingi ambalo ningependa kuwauliza, je, unaweza kile kitu ambacho unakithamini kabisa, umekiandaa vizuri kwa muda mrefu, kwamba wewe sherehe zako za mwisho uje kuzikwa ndani na uforsake, useme haidhuru, na kwa sababu Yesu anahitaji azikwe na anahitaji apewe burial ambayo ni decent, yani apewe maziko ya heshima. Amedharauliwa msalabani, lakini hawezi akazikwa kwa madharau. Je, wewe Mungu anaweza kukuamini utoe kaburi Yesu azikwe? Yani ni kitu cha sifa kwamba muumba wa mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, kwa sababu Yesu ndiye muumba, nitoe kaburi azikwe. Ni jambo la sifa kubwa sana. Sijui kama wewe wakati Yesu anakuhitaji atumie punda wako kuingia Yerusalemu. Kumbuka wale wanafunzi wawili waliotumwa kwa moja wapo ya kile kijiji ambacho kilikuwa kinakabili Yerusalemu. Walipoulizwa kwamba unapeleka wapi punda, wanasema Bwana ametutuma. Najaribu kutafakari wakati Yesu amepanda juu ya punda akielekea Yerusalemu, yule mwenye punda alikuwa anasikia uhondo kiasi gani? Yesu anaingia Yerusalemu wakati huo wakimwimbia hosana, hosana, amebarikiwa ajae kwa jina la Bwana, na ametumia punda wako kuingia wapi? Yerusalemu. Alikuwa anasikia uhondo wa namna gani? Unajua kuna vitu vingine vinawapa watu raha, lakini ninyi hamjui kwamba vinawapa watu raha. Na ninawaambia hivi, hauwezi ukapata furaha ya kweli hapa duniani kama haujajua kutoa kaburi lako limuzike Yesu. Hauwezi. Tulikuwa tunatoka hapo kulisa Kendeke, nikawa ninaambia yule ambaye tulikuwa na yeye, unajua kama kuna huduma ambayo tumefanya, tuliwapa vitu vichache vichache, mkate, toilet paper, sabuni, vitabu vya kusoma. Yaani unaona furaha, furaha ile ambayo yani imefika mpaka wapi? Mpaka ndani. Unajua wewe nikikusaidia 500 na wewe ni uko na 500, yani unaona kama ni mchezo. Lakini yule ukimpa mkate, akila hiyo mkate, anakuombea hiyo baraka, yani hiyo maombi inaenda mbinguni direct. Na hakuna kitu ambacho kitatupa furaha kuliko kujifunza kuwa mawakili wa kuachilia vile vitu ambavyo vinahusu kujenga ufalme wa mbinguni vyema. Yaani ni kitu ambacho kitakupa furaha na nyumbani kwako. Na sina muda wa kutoa shuhuda, kwa sababu nimetoa shuhuda ya Yusufu wa Arimathaya alikuwaje baadaye. Kizazi chake kilikuwa ni kizazi ambacho kilikuwa kimebarikiwa. Mimi sijawahi kuona hata siku moja. Wale ambao zamani watangulizi wetu ambao walisimama na hii kazi, ambao Mungu aliwafikisha maendeleo, sijawahi. Lakini ukiona kwamba uko makini sana, makini maisha. Unajua kuna watu wanaitwa maisha. Uko na pesa, umepewa kihancha, lakini umejifunga mkanda. Umejifunga mkanda ili usile, kwa sababu unaona ukila hiyo pesa itaisha. Kuna watu maisha. Kuna watu maisha. Yaani kuna watu wabanifu, mkono bilika. Najua hapa kwetu kuna watu walikuwa na ng'ombe. Hawezi akanunua godoro, kwa sababu analalia ngozi ya ng'ombe, kwa sababu anaona akiuza ng'ombe wataisha. Kuna wengine hawakusomesha watoto, kwa sababu alikuwa anaangalia ng'ombe hawa wote na wapia, kuhawa ng'ombe umedharau ipi ambayo ninaweza nikauza nikapeleka mtoto shuleni. Sasa katika maisha haya, kama huwezi kuzinduka, kama toraho mokehe ebatiri ichi inyoro, inyoro ukuro kwa moyo wao,
alafu maji ya bubujiki. Badala ya vijito vidogo, alafu mito mikubwa, itokane na baraka ambazo Mungu amehifadhi ndani ya maisha yako kwa sababu amenuia kukuinkrisi, kukuzidisha sana, sana. Somo libarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Yesu, nena kwa mpole, sema kwa mpatendo, ukachiru kweke, fungu wa mpole wa mpule, nisikile mana, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Mwone zako kule, kukole wa pesho. Enda uhuru ni wako, isikile uwaji ukweke, waoneshe njia, wajaze kwa furaha, fundisha kuomba, wajifunze kutoa, wahimize ufane, tumone mwone, vile kwa kukuli, na kukuli wako, isikile maneno, umajiru weke. Nena kama zangaifu, niliweke fina, nipate kutukuza, wewe Mungu wangu. Mapenzi ya usiku, kila siku nene, mwone zako kule, upole wa pendo, daima utashinda. Mtakatifu na Baba uishie juu mbinguni, litukuzwe na lihimidiwe jina lako, kwa sababu jina lako limetukuka tena sana mbinguni na duniani. Tunatambua fika kwamba hakuna jina jingine tulilopewa mbinguni wala duniani ambalo kwalo tunafaa kuokolewa isipokuwa kwa jina la Yesu Kristo peke yake. Kwa jina hili tunapokea msamaha wa dhambi. Kwa jina hili tunapata amani inayopita ufahamu wa kibinadamu. Kwa jina hili tumetangaziwa wokovu na uzima wa milele. Baba wa mbinguni, tunaomba kwamba kwa jina hili uendelee kuhifadhi wema wako katika maisha ya kila mmoja wetu, mkubwa kwa mdogo. Tunaomba Baba wa mbinguni kwamba ufufunze kusalimisha maisha yetu kikamilifu mbele zako. Tunaomba mahusiano yetu sisi kwa sisi na kwa majirani yetu yaponyeke. Inua nyoyo zetu kwa mara nyingine.
na hatimaye e Baba wa mbinguni, mahusiano yetu na wewe yawe wima. Baba wa mbinguni, tunatambua kile ambacho unaweza kukifanya. Neema yako haijapunguka. Tunaomba utuelekeze kunywa maji ya uzima wa milele na kula chakula cha uzima wa milele ambacho kwacho tukikipata tutakula na kushiba, tutakunywa na kiu kukatika. Baba wa mbinguni, wale ambao mahusiano ya ndoa yana yumba yumba yao katika njia pana, yaponyeke. Wale ambao watoto wao wamekuwa watovu wa nidhamu, tunaomba nguvu yako ya kuwarejesha. Wale ambao uwakili wao unayumba yumba, tunaomba sifa ya wema, ya uaminifu, ya haki, ya uadventista, ya kusubiri ufalme wako. Sifa hizo zienelee kuwa sifa zilizosimama, sifa ambazo zinakuinua katika maisha ya kila mmoja wetu. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Wala ambao wamejihisi kwamba wako salama, ya Baba mbinguni, tunawapa kwamba wakumbusha kwamba hakuna salama pasipo kuwa salama ndani yako. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe, katika jina la Yesu tunaomba kwa amini. Amen.